leo kwa hii garage yangu natengeneza kitu inaitwa climbing spikes na nimeshamalizana nayo. So nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo niliifanya. So na check hizi mavitu bro. Hizi mtu huwa anavaa hivi. Kuna raba nataka nanieke hapa hivi. Alafu ndapitisha belt hapa. Alafu inakuja nafunga miguu. Alafu kuna yenye napita hapa belt nafunga kiatu hapa. Inazungukia inatokea huku. Okay? Hii ni pea moja. So unaona kama umefunga kwa mguu mazijo sasa kitu utakuwa ukifanya. Utakuwa unapanda ukikanyaga hapa hivi. Hivyo sasa. So zitakuwa zikipanda hivyo mse. Kuna seedlings 74, lakini hii inaweza ikakava eka moja na quarter. Eka moja suppose iwe ni 60 seedlings, okay? Anyone who is ready for this, please contact Iron Man.